Gesù! Oh, my God! Hiti yo pochi, ndakutia majirani. Kausha kweli, angejua kumbe mwenyewe muoga. Dada pochi yako hii hapa hii. Asante. Sema nisaidie namba kwa simu. Usijali. Hii hapa. Unaitwa nani? Naitwa Mchalo. Mchalo? Uwe dada msukuma nini? Ndiyo. Basi ndakucheki Mchalo. Halo Mchalo. Ndo mimi bwana nakusaidia kwa mwizi yule. Jesus! Jesus! Kwa mwizi yule. Hiyo si mbovu. Wee! Mgonjwa. Mbona Mchalo bado anaendelea kuongea? Mama. Yaani wedi wewe. Hivi unasikia ngapi hujaoga? Sijaoga jana tu. Mchukua ndoo nenda kaoge huko. Mtoto unanuka jua. Ah. Kaoge. Yeah! Jesus! Jesus! Yeah! Yeah! Yaani wewe mtoto wewe. Yesu! Hapo ndo unaoga hapo? Mama. Mama nini? Utakuja uoze huko chini huko. Asuwa mjusi anaoga nini? Mama baridi. Mwacha kuongea lugha zako za ajabu huko. Utakuja uoze. Yesu! Hautakuja kuwa na familia mtoto wewe. Mwoga huko. Yamani Maremu, alikuwa amenitongoza mimi nikamkataa. Yesu! Lakini bado alikuwa anampenda mimi. Yaani kijana huyo alikuwa kijana mzuri sana. Nilikuwa namuona kama mwanangu. Yaani nitakaa mpaka mwisho wa msiba wake. Jamaa alikuwa mwanangu sana, yeye akashanitoka. Jamaa alikuwa anamdai lakini langu mimi nimemsamehe. Ila njaa inaniuma, walete chakula basi. Ubwa kwa jamaa ndugu bauje. Sasa ndugu afiwa. Kuna tatizo limejitokeza. Tatizo gani tena? Kwanza poleni sana. Usijali mama, huu msiba ni wetu sote, si tushapoa. Yaani hapa tulipo chakula kimeisha. Jesus! Jesus! Sasa kama chakula kimeisha, sisi tunafanya nini hapa? Mama Di, waambie tuwasongee ugali. Wagonjwa, muamrishe nani ugali? Nini mablai tuwapikie ugali? Eti tuwapi... Wameenda wapi tena? Sasa baby. Kwa hiyo wewe mama yako ndo amekuzaa? Yesu! Yaani wewe mtoto wewe. Mama, hapo ndo unatongoza hapo? Jesus! Mwanamke atongozi muda mrefu kwenye simu mwanangu. Tafuta hela. Aya, ndo kapata mimba sasa. Mtakula nini? Hebu nipe hiyo simu. Sikiliza ya binti. Huyu mtu ana chochote. Cha kwanza kikojozi. Pili mchafu kuoga. Mtoto anauza na mka jua. Ana hela. Mtakula nini nyinyi mbo? He? Usimtafute mwanangu nakwambia. Afu mbona unaruka mkojo? Lakini mama hilo sijajikojolea. Nilikuwa nakutania. Ila utafute hela. Sasa baby, mbona nyumbani kwenu unionyeshe? Tunazunguka tu huko polini. Amna bwana baby, tushafika ni pale kwenye ule mti ule. Sasa ule si mti ule. Jesus! Jesus! Watu wanaingia na kutoka kwenye mti. Alafu yule ndo babangu yule. Nimwite umsalimie. Baba! Baby unaenda wapi huko tena? Njoo msalimie babangu. Wee!
mgonjwa. Nataka mnijoze kwa mizizi. Siji. Baba, alafu ya jamani kudai kasema anakuja. Anakuja. Wewe huyu baba yako ulikuwa lazima anipe hela yangu. Yesu! Kwali kuli ndapo hela yangu kweli kwali? Wewe baba yako kimemkuta kitu gani? Sijui kimemkuta nini. Nimemwona tu nimeona anakuja kumdai, na kanyanyuka kakimbia. Kaenda akachukua basikeli karudi na amelala anajifanya anaumwa. Ha? Kumbe. Yani kweli kabisa baby. Yani mimi ninavyokupenda mimi nitakulinda kwa kila kitu. Yani hata kama ukikuna mchao yani. Ili shamba lote ulimalize. Sumesona anaweza kumlinda mwenzi wako kutoka na wachawi. Hizo zilikuwa ni swaga tu za mapenzi, lakini mimi sio kwamba naweza kushindana na wachawi kweli siwezi. Yesu! Ulime, sikusamei. Wewe mwizi. Mam. Usibe hizo za mwanzoni mwanzoni, iba zile kule za mwishoni mwishoni. Yesu! Kwa nini? Zile za marehemu alishakufaga umndani nguo zake hakuna mtu anayevaa. Kuachukua zile ondoka nazo. Ha, mgonjwa we. Nani aibe? Unaiba, uibi. Aya, naiba mama, naenda kuiba. Ah, mchawi. Mimi mchawi. Unafanya nini choni? Nakata gogo. Yesu! Basi wewe endelea. Wewe jamaa, nisaidie basi maji ya kuchambia. Mgonjwa. Chambia hizi. Yaani wewe mtoto wewe. Mama, kuto kuchungulia kwenye madirisha ya watu. Tafuta demu wako. Utakuja kuwabaka watu mtaani hapa. You want to bamba? You wanna cheat with the big boys? Now you the rock, get the kitty, you the... Yesu! Yani we mtoto si mgonjwa? Bado unaendelea, hebu ondoka hapo. Shehe! Bwana Mpemba! Bwana kuna kitu nilikuwa naomba kusaidia. Kitu gani tena? Bwana chini ya uvungu ndani kwangu kuna nyoka nilikuwa naomba uje kunisaidia kumtoa. Yesu! Wee! Mgonjwa we. Ili unipake mafuta. Siji! Mgonjwa mwenye we! Nalikuwa nakuja kukula zake mjusi mjusi we. Mokoka. Mama, yani we mtoto wewe, kujikakamua kote huko ndo nini? Yesu! Mama! Mama nini bwana? Upunguze kula, utakuja uchane makalio bule hayo. Visa mi naweza kunyumbani bwana tumbo linaniuma. We vipi wewe, kuna mtu bwana? Kwa hiyo mama, hapa nyumbani kwako kuna majini? Ndiyo mama mchungaji, hapa nyumbani kuna majini. Usijali. Majini yote nitayakomesha. Naanza sasa hivi. Baba nakwambia.
Mchungaji. Kumbe kuna majini kweli? Eh, tuombe. Shika Biblia. Jini. Mchungaji huyo hapa eh? Yesu. Mchungaji ya nini tena? Jiokoe mwenyewe. Sasa usifanye hivyo bwana, njoo tusaidie kufanya maombi. Wee! Mgonjwa. Nata kufu. Ah, mwizi. Babu, usikimbie na kuita majirani ya saiki na kuita majirani mwizi, usikimbie. Aya, sikimbie, sikimbie. Aya, njoo huku mkonyeshe kitu. Mwizi, njoo. Mwona ile nyumba ile? Ile nyumba ya mchawi ile. Nyumba ya mchawi? Kwa hiyo chukua jiwe rusha juu ya bati pale. Ah, mgonjwa. Nata kulogo. Sirushi. Majirani. Basi, basi. Unarusha, urushi. Narusha kaka, narusha. Mganga mimi na shida. Shida gani? Mganga mimi ni mwizi. Yesu! Nataka mganga nikiwa naenda kuiba nisikamatwe, yani nisionekane. Ah, hiyo kazi rahisi sana kwangu. Sasa kijana kaibe kokote au utaonekana. Kaibe hata benki au utaonekana. Kaibe hata polisi. Mganga vipi? Mbona umeniona? Kijana kaibe kwingine watakuona. Kaibe kwingine sio hapa. Wee! Mgonjwa eh, ili nife.